Ona tu, ona tu, ona tu ndugu yangu, ona tu. Leo tumbo imenifikisha hapa bwana. Leo hapa na ona tu supu. Ona tu. Ona tu. Toka tu nani, toka tu sai. Endea hii. Endea hii ukuje utengeneze. Endea tu hii nani. Nani. Ona red marble, ona tu. Toka tu. Ona tu pelea kwa ugali bwana. Woi. Sasa kuja hapa bwana. Hapo bwana. Jeu tukatakata bwana. Ngona tu. Toka tu na nisa hii hata wewe uende. Wacha kutamani hii. Hii ni vitu ambaye unaweza kupata. Hii vitu unaenda kwa kichinjio unasema kupatie kuku. Kuku ndio Michelin tires, upewe Michelin tires. Kuja nao tu kwa nyumba na nini. Tengeneza hii kitu. Choma na maji moto. Hata kichinjio atakuchomea kuambia wakuchomea wakutorea nywele. We kuja tu na nini hapa kwa nyungu kuna makaa bwana. Kuja bwana hii kitu chemsha bwana. Karanga bwana hii kitu bwana. Hii kitu inakuanga poa sana hii. Ona tu. Toka tu saa hii na kichinjio. Ende kuku bwana. Na si pesa mingi. Hii kuku yote ni 60 bob. Kichinjio. Hii yote ni 60 bob na kula saa hii. Well. Na hii inasaidianga hii ile kazi ya usiku inakupeanga kitu inaitwa peace pia sai. Inakuwa up to the maximum. Pressure index. Performance iko juu. Hii na supu yake hii. Hii ni dawa. Hii ni dawa hii. Ona tu. Ona tu nani.
Ona. Nitarudia correction. Endea tu. Usiogope. Hii kuku inapatikana wapi? Kichinjio. Sehemu yenye around ambayo kuna kichinjio, enda. Mwambie unataka kuku. Michelin tires. Mwambie unataka Michelin tires. Ndio hii. Acha tusimamishe hapa ndio muone poa. The Michelin tires. Safer for longer. Ndio hiyo Michelin tires sasa. Niko tamu. Ukitaka kupika hii unapika namna gani? Unataka unachemsha 1 hour. Hapo unakuja unakaranga nyanya vizuri. Na kitunguu. Unaingiza kiwa yote. Hapo unaweka Royco na maji. Nusu sufuria. Kitu cha hivyo hapa hata utaamini. Sasa hawezi shinda kutingiza ugali. Ndio huyu. Ona to. Wacha kuona to, endea yako, endea yako. Endea kuchinjio. Hii yote nakula ni 60 bob peke yake. Toka tu. Naona tu. Ona tu nani. Mm.
support na sembe. Si ati sembe ukai tu hapo. Una support. Hani tu gani kwa bakini? Hani tu. Kwa chobo. Ya kuku bwana. Naona kuku. Bwana hii kitu ni tamu bwana. Endea hii bwana. Toka tu rafiki yangu bwana. Toka tu uende hii kitu. Hii kitu ni chakula cha maajabu. Nasikia vizuri bwana. Hey. Hii, woi. Hii, woi. Woi. Inaitwa kuku. Leo ni kwa tu najisikia na hii. Mwili kuni kwa nisikia tu. Pepete hii bwana. Well. On a draw. Squatchy one. Tena supu ya kitu inafanyaga mifupa zinakuwa ngumu. Hii ni hatari bwana.
Ni bwana. Wewe nani? Wewe. Ndio kitu bwana wewe.